na nina nyimbo zangu pia YouTube. Ukitafuta tu Njoki Imunyi, TikTok, Instagram, Facebook, kila mahali utanipata. Tupe akapela kidogo. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. Glory to God. Is that your song? Yes, yes, yes. All right. Karibu sana Tanzania. Asante. Nimefurahi kukuona. Asante sana. Karibu sana, umeimba vizuri sana. Oh, nashukuru. Nashukuru sana, asante. Mnajifunza nini kwa ajili ya waimbaji wa Tanzania? Eh, waimbaji wa Tanzania ni wanyenyekevu sana, ni wako very talented na wanaandika nyimbo nzuri sana. Kitu ambacho tunalani yani kuandika ile uandishi. Unajua Kenya Kiswahili kidogo inatuchenga. Lakini tunakuja tunakuwa inspired na kina Paul, kina Kavishe, kina Zoravo, kina Ipiana. Yani tuko, tunakuja tu kuchukua yote. Yeah. Absolutely. Na vipi kuhusu swala la event, umeionaje kwa ujumla, logistics zake, nini ambacho unaona kimepungua tofauti na kwenu, changamoto ni nini kwako? Yani sijiona, acha nikwambie kweli, sijiona changamoto apart from joto ya Tanzania na da. Hakuna changamoto, mmekuwa wakarimu sana, mmetupokea kutoka airport protocol, kina Mike, kina Stella wamekuwa amazing. Nimeona amekuwa na volunteers wingi sana ambacho ni kitu cha kuiga. Sababu hawa watu ni watu wamejitokeza wakasema wanataka kuserve. Tunafurahia ni sisi tujiona changamoto. Acha nikwambie tumefurahia kabisa. Karibu sana. Thank you.